Ana mukia kwa na mimba. Eh? Ai, kemito. We na matiwi oyo. Ha, mimi niko pregnant. Hamuoni. Irogoro haro oyo. I don't know why. Ndi awa wali julikana. Cheki valero. Fenda shasha. Sasa hapa ni kujaribu kuwa kama tarakini wapi. Unajaribu kuwa kama tarakini wapi. Check in. Unajaribu kuwa kama tarakini wapi. Check in. Kwaza wakagongana na tumbo disaini kama hiyo. Kisha mateke. Santa. Tom Tom. Maridadi. Why? Manze na yeye ndiyo huyu. Nika manze kadogo ndiyo. Lakini ikifika ni upande wa mkono nani. Why? Salala. Ikifika ni upande wa mkono. Abana machizo. Tom Tom. Santa. Wacho naziri mavazi. Kisha wakaendelea kuepa. Inda, tam tam kumsaidia manzi. Wazi ujangiri ni hatara kubwa. Faster, faster. Chukua mapozisheni majangiri na wasabrasha kaparo kwa hapa mbio mbio. Wamengo wapi? Tawanyika. Haya, sasa gaidi moja ndio huyo alikuja. Aliona wao, cheki. Inda, inda akaepa. Sasa wakampeleka mbio mbio. Wakamtandika mpaka makagari kila sehemu wakampeleka mbio mbio. Kumpeleka mbio mbio. Yeye anajaribu kupanga. Lakini wapi? Kedo wa madondi akaamua kuhepa. Jangiri aliamua kuhepa juu ya vya kumedhoka. Hawa na wao wakamfuata. Cheki. Kumfuata walipatana na wale magaidi wengine. Kuona magaidi ni wengi, walikuja mbio. Chee, maiki ha. Watu wamekuwa wengi hawa. Salala. Wolala ya ye. Magaidi ndio hawa. Hawa na wakatokea, wakakibia kawaacha. Kando pano nyuma pita kisha jamaa wetu kama atavakona kijana wetu Tom Tom shasha. Maridadi. Pozi kabisha. De. Ruko pando juu na kujificha kisha kamata wale wawili. Tam tam. Anakabidhiana na wawili kwa peke yake. Ala Tom Tom shasha. Manze na yeye upande mwingine na huyu jangili ni hatari. Chunga sana Judy. Huyu jangili ni wazimu. Ibi. Ashalala. Chukua. Judy. Akagongwa za nyonyo. Inda. Akararamika. We. Unanigoga nyonyo na mimi ni mtoto. Akaguza tena. Wacha kuguza nyonyo zangu. Okay pole, mimi nataka diamond, sina haja na nyonyo. Akatime naye akaamua tamgoga makagari. Makagari imeenda kwa tumbo. Jangiri amegongwa makagari kaenda kwa tumbo. Amuka amuka, si hata wewe umeguza nyonyo zangu. Bash. Jangiri akajam. Jangiri akajam. Lakini anajamia nani? Pata moja. He? Wewe ni demu na mimi ni mwanaume, plus wewe ni mtoto. Maza kona gaidi amejam. Akahepa. Akakuja pale ambapo kuna uzo manguo na kuna zile madami sasa zile hapa basi bila shaka pale michongo yani. Manza alikuja akajifanya mchongo. Manza alikuja akajifanya mchongo, cheki. Gaidi anamtafuta akajifanya mchongo. Inda. Lakini anapumua. Jangira kasikia hai. Hii mchongo inapumua. We, mchongo inapumua. Ndio mimi ni mchongo kwenda wewe. Mchongo gani inapumua? Mchongo gani inapumua? Hamsa. Manzi akatoka unyoya. Salala. Mna kibisana kitu gani? Majangiri wakamkosa manzi. We. Yes. Sasa tena wacha wafike. Wakuja kufahamisha mdozi wa magaidi eti hawajapata ile diamond. Unaona? Mwenye alikuwa ametumwa mwenyewe alijitetea, akaelezea na akaambia mdozi wake wacha nikuambie. Hawa magaidi ni hatari. Yaani hawa watoto ni hatari. Ni tudogo lakini ni moto ya nyasi, ni moto ya kuotewa mbali. Na elewa mdozi aliwapatia last chance. Akaambia lazima waweze kuja hapa basi na ile diamond. Ari. Wewe Fati. Alafu sasa hapa kuna jukupai mwingine. Huyu maita kwa jina la Dami ni jokupai, yani ni fala venye ujawai yona. Gang. Na sasa mdozi amejam na anataka ila diamond. Tricks, especially disappearing. Is that right? So be more careful. I am careful, but I just happened to run into them. However, it wasn't my lucky day. Things went wrong, and after a long chase, they got away from me. That diamond? Sorry, boss, but the kids ran off with it. Wameenda na diamond. Watoto? Unakuja kuniambia mambo ya watoto? Ha? I'm giving you two chances to get the diamond. Nimekupatia chance mara mbili na umeshindwa kupata hiyo diamond. Right now. Tutafanya nini? That's just not good enough. Daddy, yeah. Fati. Dummy. Dummy. I'll find it myself. Nitaenda kujitafutia hiyo diamond mimi mwenyewe. He'll find it.
ataipata hiyo Diamond. Haya, nichukupae kwa jina la Dami. Dami ni chukupae hakika, chukupae wa kikweli, chukupae wa kabisa kabisa. Sasa ile wa Tamtam wakiwa na Judy ndio tu waliweza kushuhudia hapa kisa cha ile Diamond. Mwanzo wao ndio walikuwa wanakibishana hapa basi na magaidi. Lakini kuja kuambia kina Rocky hawakuamini. Wanaedai hapa na hakuna kitu kama ati magaidi wanawafuata. Lakini Judy aliwaambia nyoo maisha yetu iko hatarini. Mwanzo kuna kikosi fulani cha kimagaidi ambacho kinatuwinda. Na kumbuka it's one for all and all for one. Kwa hivyo niko maanisha basi mimi nikuwa taabani hata nyinyi mko taabani. Na hii Diamond siwezi nikapatia magaidi. Lazima nitafute Heron Chan kama venye niliambiwa hapa basi na Hansen kabla Hansen hajakufa. Punde si punde majoko pai. What's the big guy? Wait. We got that tinda. We twende. Pakabisha tena. Mlango haikufunguliwa. Sasa Dami we twende hawafugui ati twende. Kawe na gom. Wacha nikuoneshe venye nitafanya hii mlango. Sawa. Kaa nyuma yangu. Kaa nyuma yangu. Elewa sasa Dami na Fati ndio wametumwa. Dami akakaa nyuma. Fati kakuja amefungua amepita na mlango. Na Joko Pai alikuwa basi hapa basi bila shaka pale una bodyguard. Kupita na mlango dirisha kafunguliwa. Akakuja kwa meda chini. Inda. Bahati ya Mungu akasimama. Sasa akaambia Dami asikuje. Mwanzo mtu anaingia nje. We Dami usikuje. Mtu anaingia nje, unaingia ndani unajipata nje. Dami usikuje. Umeniita wacha nikuja. Dami na Bahati na yeye akashikiliwa na Fati. Inda. Sasa wakaamua kwenda kuambia mdozi hii story yenye wameona. Naona wakaamua kwenda kuambia mdozi. Naona hawa walifungua hapa basi dirisha ili ukiingia mbio unakuja kuwa umeanguka.